Halo familia na wanafunzi, na karibu katika ufahamu wa chuo kikuu muhula wa Spring 2021. Katika video hii, tutaangalia mchakato wa kuingia chuo kikuu na njia ambazo unaweza kuzipitia kulipia elimu chuo kikuu. Una timu ya wafanyakazi katika shule yako wa kukusaidia kupitia mchakato huu. Mshauri wa shule anaweza kumsaidia mwanafunzi wako kuhakikisha kuwa anachukua masomo sahihi na atamwongoza mwanafunzi wako kwenye njia ya taaluma yenye maslahi kwake. Makocha wa kuhitimu wanapatikana ili kusaidia kuhakikisha kuwa mwanafunzi wako atakuwa kwenye njia ya kuhitimu na kuwasaidia kuunganishwa na fursa za kazi. Washauri wa vyuo vikuu na kituo cha kazi watasaidia wanafunzi kuhusu maombi ya vyuo vikuu na maswali ya udhamini pamoja na kupangilia vyuo vikuu. Ili kuomba chuo kikuu cha miaka minne, mwanafunzi wako atahitaji kumaliza diploma ya shule ya upili. Katika shule za umma za Aurora, wanafunzi wanahitaji sifa ama credit kwa Kiingereza 22 za kuhitimu kutoka shule ya upili. Hii ni pamoja na sifa ama credit 4 katika hesabu, sifa ama credit 4 za kusoma na kuandika, sifa ama credit 3 katika sayansi, sifa ama credit 3 katika sayansi ya jamii, sifa ama credit 1 katika lugha za ulimwengu, na sifa ama credit 7 kwenye masomo ya electives. Kukamilisha darasa moja kwa kipindi cha mwaka mmoja inahesabiwa kama sifa ama credit 1. Mshauri wa mwanafunzi wako shuleni atafanya kazi na mwanafunzi wako kuhakikisha wanakamilisha sifa ama credit zote. Mbali na kukamilisha sifa ama credit 22, wanafunzi wa Aurora wanapaswa kuonyesha ustadi katika hesabu, kusoma na kuandika. Kuna njia nyingi za jinsi ya kukamilisha mahitaji haya. Hii ni pamoja na kufanya mitihani, kumaliza kozi za masomo, au kujifunza biashara. Mhusika wa ushauri wa mwanafunzi wako atakusaidia kutazama chaguo maalum. Kwa hivyo, tunahimiza wanafunzi wazungumze na mshauri wao shuleni ikiwa hawana uhakika na chaguo gani litawafaa zaidi. Wanafunzi wanaopata GED au wasiokubaliwa katika chuo kikuu cha miaka minne wanaweza kuomba kujiunga na chuo cha jamii au chuo cha ufundi. Hii inaweza kuwa njia nyingine ya kupata degree au inaweza kuwa njia ya kuhamia katika chuo kikuu cha miaka minne. Kila shule ina vigezo vyake vya kukubali wanafunzi. Kwa hivyo, ni vyema kuwasiliana na shule au kukutana na mshauri wa mwanafunzi wako ili kujua mahitaji maalum ya shule anayotaka kuhudhuria. Wanafunzi ambao hawana vibali vya uhamiaji wanaweza kujiandikisha vyuoni. Sheria za shirikisho na serikali ya jimbo haziwalazimishi wanafunzi kuthibitisha uraia ili kuhudhuria elimu ya juu. Kwa kuongezea, wanafunzi wasio na vibali vya uhamiaji ambao wamehudhuria shule ya upili Colorado kwa miaka 3 au zaidi wana haki ya masomo kijimbo ambayo ni ya chini kuliko masomo ya kawaida. Ruzuku na mikopo ya shirikisho haipatikani kwa wanafunzi wasio na vibali vya uhamiaji au wapokeaji wa daka, lakini kuna fursa nyingi za masomo zinazopatikana. Wanafunzi ambao hawastahili FAFSA ambao wamehudhuria shule ya upili Colorado kwa miaka 3 wanaweza kupata chaguzi za msaada wa kifedha kupitia ombi la serikali ya jimbo linaloitwa KAFSA. Tunamhimiza mwanafunzi wako kuzungumza na mshauri wake au mshauri wa chuo na kituo cha kazi, na wanaweza kusaidia kupata fursa za masomo. Wakati wa kuchunguza ni wanafunzi gani wa kuwakubali, vyuo vikuu huangalia vigezo mbalimbali. Jambo muhimu zaidi ni wastani wa kiwango cha daraja la mwanafunzi wako au GPA. Huu ni wastani wa jumla ya masomo yote ambayo wanafunzi huchukua katika shule ya upili. Kwa hivyo, ni muhimu kupata alama bora iwezekanavyo katika masomo yote. Vyuo vikuu pia huangalia alama ya Scholastic Aptitude Test
SAT au alama za ACT. APS ina uwezo wa kuandaa maandalizi ya majaribio kwa ajili ya mitihani hiyo. Kwa hivyo, mwanafunzi wako azungumze na mshauri wao juu ya rasilimali zipi zinazopatikana kusaidia kujitayarisha kwa ajili ya mitihani. Vyuo vikuu vingine huomba taarifa ya kibinafsi au insha kama sehemu ya maombi. Hii huipa shule mtazamo juu ya mwanafunzi kwamba ni mtu wa namna gani, pamoja na kuona ujuzi wake wa kuandika. Kwa maana hiyo, ni muhimu kwa mwanafunzi kuwa waaminifu na kuchukua muda wa kufanya maandishi yao bora iwapo programu inauliza taarifa ya kibinafsi au insha. Mwambie mwanafunzi wako awaulize walimu maoni yao juu ya insha yake, na walimu watafurahi kuwasaidia na mchakato huu. Mwishowe, vyuo vingi vinathamini ushiriki wa jamii na shule pamoja na aina za masomo yaliyochukuliwa. Ikiwa mwanafunzi wako anaweza kujiunga na shughuli za shule za ziada au kujitolea katika shirika la kijamii, inaweza kuongezea kiwango cha bahati za kukubaliwa chuoni. Inaweza pia kusaidia kuchukua kozi ya kuhitimu na kozi za maandalizi ya masomo ya vyuo vikuu ukiwa bado katika shule ya upili. Kwani vyuo vikuu pia hufikiria ugumu wa madarasa ambayo wanafunzi wameyachukua kama sehemu ya uamuzi wao. Mchakato wa kuomba chuo kikuu unaweza kuogopesha, lakini kwa bahati nzuri, mwanafunzi wako ana timu ya wafanyakazi shuleni ambayo inaweza kusaidia. Ikiwa hawajui wapi pa kuanzia juu ya chuo kikuu, mshauri wao na mshauri kutoka kituo cha chuo na kazi katika shule yao anaweza kusaidia kuchunguza njia mbalimbali za kazi na chaguzi za elimu ya juu. Wanaweza kusaidia kupata maombi ya mtandaoni na kusaidia mwanafunzi wako kujaza ikiwa inahitajika. Mara tu wanapokuwa wameomba, mshauri wa wanafunzi atatuma nakala ya matokeo yao kwenye shule ambazo wameomba. Vyuo vingi vina ada ya maombi, lakini ikiwa familia yako inapokea chakula cha mchana bure au kilichopunguzwa, mwanafunzi wako anaweza kupewa msamaha wa malipo kutoka kwa mshauri wake shuleni. Ukiwa na msamaha wa malipo, hauhitaji kulipa ada ya maombi. Mara tu baada ya mwanafunzi wako kufanya maombi ya chuo kikuu, ni muhimu kuchunguza chaguzi zako za kulipa masomo. Hatua ya kwanza ni kukamilisha maombi ya bure ya msaada wa wanafunzi wa shirikisho au FAFSA. FAFSA inaangalia mambo mbalimbali kama mapato ya familia, hali ya uandikishaji na gharama ya masomo katika shule utakayokuwa ukihudhuria. Kulingana na sababu hizi, ofisi yako ya misaada ya kifedha ya shule itaamua ni kiasi gani cha msaada wa kifedha utakaopewa. Ikiwa unahitaji msaada juu ya FAFSA, zungumza na mshauri wako au mshauri wa kituo cha chuo na kazi. Ikiwa unajiamini kujaza FAFSA peke yako, inapatikana kwenye tovuti ya fafsa.ed.gov. Huna haja ya kulipa ada yoyote ili kukamilisha FAFSA. FAFSA inapatikana tu kwa wanafunzi ambao ni raia wa Marekani, wenye kadi ya mkazi wa kudumu au I-94. Lakini kuna chaguzi zingine za msaada wa kifedha. Kwa hivyo, hakikisha unazungumza na mshauri wako wa wanafunzi au mshauri wa kituo cha chuo na kazi ikiwa wewe ni mwanafunzi ambaye hana vibali vya uhamiaji au mpokeaji wa daka. Ni muhimu kuelewa tofauti kati ya udhamini na mikopo ya wanafunzi. Udhamini hupewa wanafunzi na hauhitaji kulipwa. Washauri wanatangaza fursa za udhamini katika programu inayoitwa Neviance. Wanafunzi wanaweza kutumia programu hii kutafuta na kuomba udhamini.
Maamuzi mengi ya udhamini yanategemea alama katika masomo, talanta katika shughuli fulani na au ushiriki katika jamii. Kuhusika katika shughuli za shule yako na kijamii kutaongeza bahati kwa mwanafunzi wako kuchaguliwa kwenye udhamini wa masomo. Vyuo vikuu vingi vinatoa udhamini wao wenyewe. Kwa hivyo, ni muhimu pia kujua ni udhamini gani unaotolewa na chuo ambacho mwanafunzi wako atahudhuria. Ikiwa una maswali yoyote juu ya barua au nyaraka unazopokea juu ya chuo kikuu na msaada wa kifedha ambao umeomba, mshauri wako wa chuo na kituo cha kazi anaweza kukusaidia kuzielewa. Mikopo ya wanafunzi pia inapatikana kwa wanafunzi, lakini hizi fedha lazima zilipwe. Mikopo ya wanafunzi wa shirikisho hutolewa na serikali ya kitaifa. Kiasi unachoweza kukopa kinategemea fursa na gharama ya shule yako. Mikopo ya shirikisho haipatikani kwa wanafunzi wasio na vibali vya uhamiaji au wapokeaji wa daka. Lakini wanafunzi wanaweza pia kupokea mikopo kwa njia ya kibinafsi. Mikopo ya wanafunzi ya kibinafsi hutolewa na benki, vyama vya mikopo, mashirika ya serikali au shule. Baadhi ya mikopo hii inapatikana kwa wanafunzi bila kujali hali ya nyaraka zao za uhamiaji. Vigezo vya mikopo hii vinawekwa na taasisi inayotoa mkopo. Wanafunzi wanahitaji kuanza kulipa mkopo wowote wa wanafunzi wanapomaliza au kusimamisha masomo yao. Kuna hatua nyingi za kuomba chuo kikuu na kupata msaada wa kifedha. Mshauri wako na mshauri wa kituo cha chuo na kazi wako hapa kukusaidia. Kwa hivyo, hakikisha unawasiliana nao wakati wote wa mchakato. Ili kuelewa vizuri mchakato huu, sasa utasikia kutoka kwa Abi, mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo kikuu, ambaye pia ni mwanafunzi mkimbizi, aliyelipitia zoezi lote. Mimi ni Abi. Mimi na familia yangu tulihamia nchi hii kama wakimbizi kutoka Kenya karibu miaka 5 iliyopita nilipokuwa mwanafunzi mpya katika shule ya upili. Wakati wote wa shule ya upili nilijua kuwa nilitaka kuhudhuria chuo kikuu na kupata degree. Kwa hivyo, nilihakikisha kufanya kazi kwa bidii sana na kupata alama nzuri na kupata mahudhurio mazuri ili nipate rekodi nzuri na kwenda chuo kikuu. Siku zote nilikuwa pia katika ofisi ya mshauri nikijaribu kupata msaada wa kupata kazi nzuri au kupata fursa tofauti za kujitolea ambazo zilinifaa na pia kuomba msaada wa jinsi ya kuomba chuo kikuu na jinsi ya kuomba udhamini pia. Nilijua kuwa ninataka kukaa Colorado wakati wa chuo kikuu, kwa hivyo nilihakikisha nazungumza na washauri wangu na walimu wangu na familia yangu vile vile kujaribu kupata chaguo bora kwangu. Jambo moja ambalo nilikuwa na wasiwasi nalo sana kabla ya kuhudhuria chuo kikuu ni pesa. Ni jinsi gani nitalipa kwa sababu inaweza kuwa ghali sana. Lakini kwa sababu nilijipatia GPA nzuri na rekodi nzuri wakati wote wa shule ya upili, mshauri wangu aliniambia kuwa inawezekana kupata ufadhili wa kulipia shule yangu. Kwa njia hiyo, nisingekuwa na mzigo wa kifedha juu yangu mwenyewe wa kulipa yote. Nadhani ni muhimu kwa mwanafunzi yeyote ambaye anataka kwenda chuo kikuu baada ya kuhitimu shule ya upili kushiriki katika vitu tofauti. Unaweza kujaribu kujitolea katika shule yako au mahali pengine ambapo inakupendeza. Kwa njia hiyo, unaweza kupata uzoefu tofauti na uandike juu yake katika wasifu wako au katika insha zako za chuo kikuu pia. Wakati mwingine inakuwa vigumu sana wakati unaogopa juu ya mitihani
au unasisitizwa juu ya kazi unazopaswa kuziwasilisha, wakati pia unafikiria juu ya maisha yako ya baadaye na nini unataka kufanya kwa wakati mmoja. Njia bora ambayo nimepata kushinda mashaka haya na wasiwasi wote ni kwa kukumbuka kila wakati kwa nini unafanya kazi kwa bidii na kwa nini unafanya kile unachokifanya. Kwangu mimi binafsi, ninafanya kazi kwa bidii katika shule yangu, ili kwa njia hiyo niweze kujijengea maisha bora kwa familia yangu na kuchangia urithi wa familia yangu vyema. Ni rahisi sana kuachia ngazi, lakini kwa kujikumbusha uwezekano uliopo, wakati unafanya kazi kwa bidii, yote ni ya thamani mwishowe. Sasa mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha jimbo la Colorado, nikisoma sayansi ya siasa na mafunzo ya kimataifa. Na pia ninafanya kazi katika ofisi ya udahili, ambapo ninaweza kufanya kazi na wanafunzi ambao wangependa kuhudhuria vyuo vikuu baada ya kumaliza shule ya upili. Mimi pia huonyesha eneo la shule wakati huo huo. Hii yote iliwezekana kwa sababu nilijaribu bidii yangu sana katika shule ya upili, na pia nilikuwa na msaada mkubwa kutoka kwa familia yangu, marafiki zangu na washauri wangu pia. Ikiwa una maswali yoyote, wasiliana na mshauri wako, mshauri wa chuo na kituo cha kazi, au kituo cha kukaribisha cha APS. Tunatumaini utakuwa na mchakato mzuri wa maombi ya chuo kikuu, na tunakutakia kila la heri wakati unafuata masomo ya baada ya sekondari. Asante.